Naam, karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji pote pale ulipo katika studio za Prime Media Addis Ethiopia. Jina langu ni Imani Yohani Paul na kushukuru sana kujiunga nasi katika habari zilizogonga vichwa hapa barani Afrika zinazokujia kila siku ya Jumamosi mida kama hii. Karibu sana. Habari zetu zinaanza hapa nchini Ethiopia. Ethiopia iko ukingoni katika mbio za kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tangazo hilo limetolewa na Peniha Malanzo ambaye ni mwenyekiti lakini pia katibu mtendaji wa Jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki. Ethiopia ikijiunga na Jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki itasababisha kuwa na wananchi milioni 420 katika Jumuiya hiyo, lakini pia itakuwa ni mwananchi wa 9 katika nchi wanachama wa Jumuiya hiyo. Nchi ya mwisho kujiunga na Jumuiya hiyo ni nchi ya Somalia ambayo ilijiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka jana. Sudani Kusini. Nchi ya Sudani Kusini ilitangaza kwamba iko tayari kufanya uchaguzi ambao ilikuwa inabidi ufanyike mwaka wa 2023 tarehe 20 mwezi wa Februari. Uchaguzi ulikuja kusitishwa kutokana na vyama vya upinzani lakini pia na serikali ya mpito kutokuwa na bajeti ya kufanya uchaguzi huo. Rwanda. Ziara ya waziri mkuu hapa nchini Ethiopia Dr. Abiy Ahmed nchini Rwanda ilibainisha makubaliano kati ya nchi hizo mbili katika maendeleo ya nchi hizo mbili. Tangazo lilotolewa na msemaji wa ofisi ya waziri mkuu wa hapa nchini Ethiopia Bilene Sayuma alitangaza kwamba nchi hizo mbili zipo katika kampeni ya kuweza kuangalia namna nchi ya Ethiopia inaweza kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Congo DRC. Majeshi watatu wa Tanzania ambao walitumwa katika nchi ya DRC Congo kwenye mpango wa kulinda amani wameuawa hapo nchini DRC Congo mashariki. Majeshi hao ambao wamerushiwa kombora wameuawa, wengine watatu wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Tangazo hilo la majeshi hao kuuawa limethibitishwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Zimbabwe. Fedha ambayo iliapishwa hapo nchini Zimbabwe ambayo imetumiwa na dhahabu imebainika kuwa inafanya kazi vizuri hapo nchini Zimbabwe. Kutokana na ripoti ya msemaji wa serikali hapo nchini Zimbabwe ni kwamba fedha hiyo imetumika karibu ya 90%. Kumbuka kwamba nchi ya Zimbabwe imekuja na fedha mpya baada ya fedha yake kuporomoka kutokana na vikwazo vya kiuchumi vilivyowekewa na nchi za magharibi. Angola. Angola imethibitisha kumuunga mkono mgombeaji wa mwenyekiti wa muungano wa Afrika bwana Raila Odinga ambaye anagombea kuwa mwenyekiti wa muungano wa Afrika. Amepewa kula na nchi ya Angola baada ya nchi ya Ghana wiki iliyopita. Afrika Kusini. Mahakama kuu ya uchaguzi hapo nchini Afrika Kusini imemkubali bwana Rais mstaafu hapo Afrika Kusini Jacob Zuma kurejea kuwa mpiga kura. Kumbuka kwamba bwana Jacob Zuma alikuwa amekataliwa na mahakama ya hapo Afrika Kusini kutokuwa katika wapigaji kura, na jambo ambalo lingesababisha atolewe katika kiti chake cha ubunge. Mali. Viongozi wa jeshi hapo nchini Mali wamesitisha shughuli za vyama zote zinazofanyika hapo nchini Mali hadi wakati watakapotangaza tena. Tangazo hilo limetolewa na Abdulai Maiga ambaye alitangaza kwamba vyama hivyo havitaweza kufanya shughuli zote za kisiasa hapo nchini Mali hadi watakapovifungulia tena. Ikumbukwe kwamba nchi ya Mali ipo katika serikali ya mpito tangu miaka miwili iliyopita. Haiti. Mgogoro unaoendelea hapo nchini Haiti imebainika kwamba umetengenezwa na nchi za magharibi ili kusababisha ukosefu wa amani. Tangazo lililotolewa na wataalamu hapo nchini Haiti ni kwamba mgogoro huo ulikuja kutokea tangu aliyekuwa rais wa hapo nchini Haiti alikuja kuuawa, lakini pia mgogoro huo umekuja kuzidi baada ya waziri mkuu bwana Ariel Henry kujihudhuru kipindi alipokuwa ametoka huku Afrika kwa ajili ya kusaini mkataba wa kutuma majeshi wa polisi kutoka Kenya kwenda kulinda amani humo Haiti. Marekani.
Mpishi Teddy Ledson alitangaza kwamba ataendelea kuonyesha uwezo wa kupika chakula cha Afrika. Bwana Richardson alitangaza kwamba yeye ndiye mpishi anayepika chakula cha Afrika. Bwana Richardson amezaliwa hapo jimbo la Atlanta, Georgia, na anapika chakula cha asili ya Kiafrika. Kumbuka kwamba kuna kampeni ya kuendeleza mila na tamaduni za Kiafrika umo Marekani. Na huyo ndio mwisho wa habari tulizokuandalia kutoka ndani ya studio za Prime Media Addis Ababa, Ethiopia. Usiende mbali, kuna vipindi vinavyofuata. Kwa heri.